kuwepa. Ati mwambie kidogo, ngoja kidogo tuongee. Wewe oga, mama amesema ngoja kidogo muongee. Ambia Hitler asijaribu kufungua geti kabla nipae kuo. Hitler. Mama amesema ushika oga oge kidogo. Niko wapi wewe mnaija jeuri? Ametoka kabla Hitler afurika. Na watu nao. Kazi yako kwa hii broti ni gani? Usijaribu kunipigia story hapa. Sasa ona, umefanya oga ende. Sasa usimuipe mtu vizuri afanye kazi ikikuwa serious. Hapa afro tafadhali. Usijaribu kuingilia kazi yangu. Be realistic. Sasa wewe unafanya nini kwa nyumba? Si uende ukafukue duka lako? Nisaidie. Samani jamani. Na wewe sikiliza kwa makini. This is a final warning. Unasikia? Naam. Uniambie kama hiyo kazi ya kuosha magari ndio inakulipa mshahara ama ni nini? Sawa madam, kiateka nimesikia. Lakini na swali moja tu. Ugani mgani kati yao? Maana kwa wanaishi wengi hapa paka wananichanganyisha mimi sijui nani ni nani jamani. Fukua macho. Naam. Fukua macho vizuri. Si ni yule mkubwa yule kiboga anavaga nguo za kate hizo? Jamani sikujua. Au huyo ndio mkubwa hao wengine anasemanga ni makazi ni wake achana nao. Samani. Na wewe? By the way jana nilikuona umebeba box kubwa sana mkaingia hivi kwa nyumba ya Abdi. Nini hiyo mlikuwa mmebeba? Sijui kitu gani ilikuwa kwa boxi, lakini kitu nakumbuka kilikuwa nzito sana. Na pia sikuweza kunakili nini kilikuwa juu ya hapo hivyo. Wewe, ebu shuga sana. Na. Shuga sana usituletee madhara hapa. Aka kaproti kangu kakiaguka nitabaki na nini. Nataka unifanyie upelelezi ujue nini hiyo ilikuwa imebebwa kwa boxi. Ama hapa utakuja kutuangamiza. Naam, madam kateka kama ujuwavyo, mimi ni special branch FBI mwenyewe. Tafanya uchunguzi kadri uwezo wangu kisha nitakueleza. Sawa, FBI. Samee samani. Sasa utanisaidia na maziwa na mkate kubwa ya boflo. Unajua jana kunyesha sana kule Jivanji. Hati kupata watu wa kuhubiria. Kulinyesha watu wakajificha na huko wakajificha mvua. Nikajaribu kuwaita. Oye kujani. Ate uyata kukinyesha oye neno halidari. Wapi? Nakwambia nilikaa hapo. Niliimba karibu all four albums na hakuna mtu alikuja. Hizo albums ugeuza badala ya kuhubiria watu. Ah, nilili wewe sasa. Lakini leo tunyamuka na bibi yangu. Tukajaribu kumwombea siku. Angalau leo kusinyesha tupate kakitu. Wewe na bibi yako mliamka mkaombea siku kusinyesha. Eh. Mwafrika iko na sida. Ate. Sasa umenikubusa nini? Hii mambo yenu ya kesa na jadira imezidi sana. Ati kesa. Eh. Ah, ina vile tumejaribu. Ah, kama leo tumeamka tu saa 9 usiku tumeanza siku saa hizi. Ati saa 9? Eh. Si niliki hapa saa 10 kulikuwa na makelele. Yeah, eh. Kwanza acha nikuambie pale kwa chairman. Eh. Ni kama ameamua kutunyang'anya pesa yetu yote. Aje. Nakwambia ile kitu ameleta hapo ati service card. Eh. Ili ni maliza jana, ili geuka hivi nikajipata nikiimba looking for Caro, hey, hey, finding Caro, hey, baba Caro, hey, Caro, hey, Caro, hey, Caro, hey, Caro, hey. Unajua hiyo wimbo? Ah, ni jirani yangu anachezaga hapa. Oh. We, lakini sikia acha nikwambie. Hii mambo ya umeanza ya baba mimi ndio itakusaidia. Acha kuambia itakuharibu zaidi. Kwa hivyo niwache maid wa ba, niende wa nyumba kama wewe. Eti sasa. Eh. Tulipatia kasabuni ka 10 bob ni kusafisha baa kabla wengine. Oh, bali ya kijana. Siri. Kwani wewe upendi kulala? Si umefuga baa usiku sana ama unaishi hapa karibu tu? Ah wewe ni nini? Utia customer acha maswali mengine kama ya maternity. Eh, hello. Waza badia. Unaniamkia hapa na madeni alafu unaniambia venye nitaongea na customer. Eh? Nataka niite bibi yako. Nimwambie sika. Na bibi wangu. Eh? Eh. Hitira. Usema aje mwanangu. Fanya hivi. Naam. Enda uongee na geti. Sasa mbona hivyo jamani? Wewe kazi yako ni kuongea na geti ama wezi? Mbona una dhuluma za mapenzi? Geti na wezi na ukibahatika uose gari. Jamani usiwe hivyo aisee. Haina tatizo. Eh? Ah wewe sio sita. Hii ni mambo gani naanza kuwaza hapo kuniibisha hapo. Wewe. Sasa kuongea hivi ama niseme nataka kasi. Eh? Jifanya hapa choko. Niita bibi yako. Eh? Eh, sasa sita alikuwa anauliza. Eh, sababu naenda huku na huku kwa manyupa. Kuna message nafaa nipatie bibi yako. Toka hapa. Unataka kupelekea mabibi huko kwa maproti hao na wake wote. So, si unipatie sabuni mimi ndio nianze kazi. Oh, unataka sabuni? Eh. Ya roho. Hey, Abdidore mwanangu aisee. Awara. Jambo lakini. Vipi bora mzuri sana wewe. Ah, jamani mbona unakaa mtovu? Kwani je ulilala kweli usiku? Bora anachua akubati singisi mzuri. Hey mwanangu. Alikuwa na kazi nyingine delicate sana. Naam. Ya kusort ile mzigo. Nakumbuka juice wewe unasaidia mimi kubandisha kwa jumba yangu juu. Ah mwanangu si ndio nakumbuka. Awara. Yaani tuseme hivi
mzigo ambao ulinikusaidia ni kupandisha kule walikuwa delicate na kawa mzito, ikawa mzito tena. Hivi inamaanisha kwa hiyo mzigo ambao kwamba tulipandisha pale juu ulikuwa mzito na ilikuwa delicate, alafu je ikija ikalupuka ikaumiza watu na kukandamiza nafsi ya watu. Jamani, inaweza kuwa hatari sana. Rahisi langoche mimi naulize wewe swali. Niulize tu ndugu yangu. Wewe iko na wasimu ama ni kichwa yako ndio mbaya? Mbona unanieleza hivyo ndugu yangu? Ama ni sababu wewe na kitu sio kukaa na mama ya bloti sana mpaka nishikwe na ile magonjwa ya kupiga madomo hapa na pale yab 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 yab. Hapa si masala ya mzaha ndugu yangu. Hebu acha mzaha. Unajua acha mzaha ndugu yangu. Jana tu sio mwenyewe uliniambia nikuingishie mali yako kule juu. Bora wewe ni mjinga ama mbafu? Hapa naona ile mama caretaker na bita hapa. Acha vile unaona. Mimi neno wewe nasema sema hapa hiyo rumors. Kama nafikia mama anachua na seletea mimi shida kwa bloti hapa kwa jumba. Basi nieleze basi hata. Nieleze kwa masikio kwa mdogo mdogo basi. Nieleze kama wewe ulikuwa mhusika. Umehusika katika maneno yote hapa? Bora hiki nasikiliza hapa bora. Hauji wazimu wangu umefikia wapi mimi? Basi mimi nakumwambia. Tafadhali waje maneno naishi hapa. Najua hii rumasi yako kama nalesi lete mimi shida. Nakosa hata jumba mbali ya kuishi. Na siku hizi Nairobi wanachovya na kusharibika wara. Ndugu yangu nieleze. Wewe nieleze kama sivyo nitakuseti kwa Madam Caretaker na mimi nakuhakikishia. Nitakuseti kwa Madam Caretaker wewe unijui wewe. Yes. Hiyo ndio naweza fanya. Kama umefanya hivyo ni sawa. Hiyo ni kia, ni haraka hata niko hapa nyumbani. Ndio. Definitely. Aya. Mama Afro? Ai. Nene. Na wewe mnabishana na nini wosu mani hapa kila wakati? Fanya hivi. Nipatie vifunguo za ile nyumba ya pale mwisho ile iko empty. Ai. Si nidhani umesema tuwekee chairman ati atachukulia wachichana wake wa kazi? Hata ndio nimeongea naye kwa simu saa hii. Ameniambia ametuma pesa kwa simu yako. Unipatie kifunguo nipee ule msichana wako mpya wa baba. Ah, be realistic wewe. Pesa gani? Hakuna pesa mimi nimeona kwa simu yangu. Sasa umeangalia simu? Si uangalia simu. Tujue kama tupeleke hizo vifunguo. Pini yako, simu yako. Iko, wacha nikupatie funguo. Aya. Iko kitu ya kukula ama nijipage huko kwa duka? Nitakuletea lunch. Umebadilika. Nimpende nani? Nimpende. Nimpende nani? Hata sioni jamani wa kumpenda. Narudi utapenda mabinti ama utapenda gari? Eh, mwanangu aisee. Wazuri ni wengi lakini kumpata mwenye mapenzi ya kweli ndio balaa. Jamani, mwanangu. Toka kweli. Mwanangu anakueleza magari zimpita hapa kweli, zimedata kweli, zanzingua. Sasa nipige raundi zangu hivi kidogo. Niangalie, angalie. Vipi lakini mko salama? Mwanangu. Ativi ni classes. Yaani ina maana Bidore alipokuwa akinieleza maneno yale nilikuwa nadhania ni mzaa, kumbe ni ukweli. Basi sasa yeye ndiye amechokoza nyoka. Matai. Hawa kina wao ni masagani mtu hata hawezi kufanya. Tuone Maritha, Maritha M. Hawa na wewe usichukue simu inalia mambo. Hello, Maritha, hello. Mzuri sana. Unafikiriaje kuhusu kukuja maombi kwangu? Unajua leo niliona mambo si mazuri sana, nikaona niombee kwangu kwa sababu nikija kwako lazima nitoe fungu la 10. Marika, Marika, pona asifiwe. Amen. Wachana kupigana na mambo ya kiroho. Unakataa kumpa sadaka kwa nini? Unajua Mungu atajirikisha. Mimi nakwambia unapata pesa unashindwa kwa nini? Zinaenda wapi sababu umpi Mungu sadaka? Marika, kwa Biblia kulikuwa na huyu mama. Huyu mama hakuwa na kitu, acha nikwambie. Alikuwa tu na shilingi mbili dururu mbili. Akaenda kanisa akapeana zote. Haleluya. Mungu na yeye akambariki Maritha. Kaenda sadaka tafadhali. Lakini jadi kusema kweli. Realistically. Sasa zilitoa rastadi sadaka. Tena kila mtu siku mtu anatoa sadaka. Maritha. Maritha.
Kutoa kanisani ni kutoa kwa wapi? Leo ni leo nakueleza Bidore, atajua nani kati ya mimi na nani ndio mwelevu. Leo ni leo, asemaye kesho ni mtabiri wa hali ya hewa, Bidore ndio nikupe mfano wa mkono wa kulia na teke. Unataka mimi nikule nini? We, Mariza, hiyo kelele iko inatoka pande yako. Hata nilikuwa karibu kukuuliza hivyo. Hiyo makelele itoki hiyo huko kwa we, hiyo kelele ni kubwa sana. Mimi naongea na yeye hapa alafu kuna mtu maybe huko anachomeka. Jamani nani haja hapa? Wa, ni mimi. Gai, we. Unasikia kelele hiyo inatoka wapi? Sijui nasikia ikitoka huko kwa jinsi yake. Inaonekana ni kama kelele ya mwenda wazimu. Na Biblia inasema, wakati Yesu aliona pepo alitoa ikaingia kwa nguruwe. Nguruwe ikaingia. Jamani nani haja hapa nisaidie? Baba tu kusaidie. Jamani mtu anishike wewe. Mtu anishike wewe. Mwanangu mtu anishike. Mtu anishike kabla sijaribu mtu. Nini inaendelea? Kwani Hitler ameshikwa na wazimu? Hii ni stress ya kulipwa mshahara duni. Unajua mama Afro amekuwa akimpea mshahara baya na anamstress. Sasa sisi ulipo hiyo mshahara kidogo lakini atufanyangi vitu kama hizo. Sasa na vile anatupatupa mateke hapa ni kama jamani, ule mtu. Marita. Wakati mliasha mama hobi, osa sauna. Wa, huyu Hitler. Unaona vile. Mama na baba ni nini ukinigonga kwa rai utaona. Nini mbaya wewe? Iko shida gani? Unijifanya wewe ni mjanja wa. What problem is? What is problem? Jamani oga. Oga I was told you and I'm telling you he's one of them now. Ni moja kati ya Hitler. Who you call one of them? Ni wewe nita nani moja yao? Shut up. Shut up. Out of everybody standing here who looks like a terrorist. What are you talking? Me terrorist. If me terrorist then you Boko Haram you. Yes. Today we will know who is Boko Haram. Madam Keteka. Madam, come out. Come out. What? Madam, serious matata. Ask this idiot to tell you what you have been telling us. Madam, please tell these people where I work from, what work I do. Please tell them. Kwanza tuambie ni nini jana ulikuwa umebeba na box ukaingiza huko kwa nyumba yako. But madam, madam caretaker, can I have my own freedom? Ezikuwa na freedom yangu. Nataka mimi go around the block showing this person, that person, everything I do in my house. Why not? Hata nikueleze jamani. Iwapo utakuwa unatuweka hapa hivi, nenda utueleze ukweli la sivyo tukutie polisi. Sisi ni watu wa mob. Exactly. You carry this idiot to police or you not tell them. It's not giving him chance to speak. Come my friend, if you want to talk to me, open your mouth and talk. His mouth is open, he says it's not giving him chance to speak. Is it in the fast? Please, thank you, Sos Peter. Thank you very much for intervening. Pia asante, alafu tupigwe na wewe. Siko na wewe, wewe, kufa peke yako. Then the only solution, please, don't beat me up. Let us go to my house, we open, use looky eyes, see, tell him in English. Angalia majo, tisema. Look, if no problem, no problem. If you find problem, there's other problem. But you find me innocent, I want written apology, I demand. This man is very stupid. Yes, especially you. You big one. I don't have problem with you. I don't have problem with you. The other one about the rent or whatever the issue is, you and I personally want to go. You are back. Welcome. Now, Afro. What?